Yes. Sasa kwa heshima kabisa na taadhima, miaka kadhaa iliyopita Alikiba akiwa Afrika ya Kusini alikutana na kijana mmoja ambaye kwa upekee wake alifanya kazi yake nzuri zaidi ya kumpiga picha na kuchukua video, na baadaye alivyopenda akakubaliana naye kufanya naye kazi. Kijana huyu alikuwa akiishi South Africa au Afrika ya Kusini na shughuli zake zote, lakini baada ya kufuatwa na kupendezwa na Alikiba akakubali kuanza kufanya naye kazi. Na Alikiba wakati huo akiwa anafanya kazi na mtu mmoja anaitwa Chuchui, baada ya Chuchui kuondoka kwenda Oman, rasmi huyu kijana akaanza naye kufanya kazi na ya kumpiga picha na kushoot video zake. Kwa kijana akatoka Afrika Kusini akarudi Tanzania nyumbani kabisa. Ni mpiga picha, ni content creator, anashoot video, lakini pia mbali na yote zile picha kali watu wanazosifia mara nyingi kwenye page zetu za Crown, yeye ni sehemu ya wale wanaokuwa wanazipiga picha angavu. Yes. Kingine ni kwamba wakati Pablo anatambulishwa kwa mara ya kwanza Crown Media, ile video ya Pablo yeye ndo alitoa wazo na kuishuti. Hapo kwa hapo mtu huyu ni videographer, ni photographer wa msanii hali president wa media hali Tanzania yenye watangazaji hali Alikiba, king wa Bongo Flavor, mshindi wa tuzo ya Young CEO Awards, best CEO, congratulations for your outstanding performance on videography. Hongera kwa uwezo wako mkubwa kwenye kutengeneza video. Hapa studioni tunaye YouTube manager wa Crown Media, Alchama. Nilijua nani DJ na atatufanyia ka kitu kidogo kachikichiki fulani hivi. Na vipi bwana? Mbona unatunyima raha? Ndio. Yule bwana goma langu. Nalipenda sana. Apilika some to my usik. Achikupatia. Basi DJ na. Chama hata ucheze. Inatosha. Na Chama tangu ameshinda hii tuzo ameanza kuvaa miwani. Nilishangaa bwana, nilitaka kusema hilo, lakini kabla ya kusema hilo nikataka kusema inabidi tumchunguze vizuri Alikiba. Inaonekana ana tabia kuchukua watu kutoka nchi mbalimbali. Mataifa mbalimbali. Wewe kakunyofoa kutoka Ujerumani. Kikeke kamnyofoa kutoka Uingereza. Chama kamtoa Afrika Kusini. Sasa Temidayo kamnyofoa kutoka Makongo. Alchama, karibu sana. Asante sana. Hongera sana. Asante. Hiyo ndo sauti yako? Yes. Wewe bwana Chama, hebu Chama nakuja toa sauti. Hebu kooa kidogo, toa sauti. Tuko sawa. Ile sauti ya sukari ile. Tuambie kuhusu tuzo hii ghali, tuzo mashuhuri Afrika. Nimekuwa nikiona mara kwa mara watu wakipata nafasi ya kushinda. Lakini mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao wanafanya hiyo content, lakini nikiwa sina tuzo kwa miaka yote ambayo nimekuwa nikishughulika mambo ya kamera. Sasa moja kati ya risala ambayo aliyai kuifanya bosi wangu Alikiba wakati wa utambulisho wa Crown, alisema mchezaji mzuri upewa tuzo na timu nzuri hushinda magoli. Kwa hiyo mimi kupata tuzo ni sehemu yangu ya kujihisi ni mshindi na kuthaminiwa kwa kila ambacho nakifanya. Yes. Hii ni tuzo yako ya kwanza. Ina maana gani kwako? Imekupa hamasa kwa namna yoyote ile? Kazi zetu bwana, hasa unapodili na wasanii, sometimes kuna changamoto nyingi ambazo wazo tukatamani bwana michongo mimi kama niachane nayo. Lakini unapoona kwamba umepata kitu kama hichi inatia sana hamasa. Ni kama tu shule, ulichapa sana fimbo hivi na mwalimu lakini ile siku umefaulu, unamsamia hata mwalimu ambaye alikuwa anakuadhibu. Yes. Ukiangalia maudhui mengi ambayo tunayaona mitandaoni, kwenye TV, sehemu yoyote ile ambayo inahusisha video, picha, kiukweli wapiga picha ama watengeneza hayo maudhui huo mnasahaulika. Yaani unakuta mtu pale hata nimeposti hata tu kutag picha na Alchama inakuwa nini? Inakuwa namna ile. Sisi waandishi wa habari tumekuwa tukishinda tuzo mara kadhaa, unakuta umefanya story yako ya video, hata credit humpi yule aliyepiga picha. Kwa namna gani hii kitu huwa inawaumiza ama ina labda warudisha nyuma?
Kiukweli hasa sisi ambao huwa kazi zetu ndio zinatangulia sana kuliko hata majina na sura zetu. Mm. Kuna mtu anamjua Alchama au kazi yake, lakini kumuona hivi hajawahi ama hamjui tu kwa sura anafananaje. Mm. Kumpa mtu credit inamuongezea vitu vingi sana. Kwanza inamuongezea hata kupata watu ambao wanaweza kufanya nao kazi zaidi. Yaani wewe unapomwekea pale mtu credit ni kama unaendelea kumfungulia dunia nyingine ambao watu wako sasa wataendelea kumuona pale kwenye peji yako. Mm. Yeah. Kwa hizo credit ni muhimu. Yaani lazima muonyeshe uthamani wa mtu. Mm, kuna namna yoyote mtu asipokupa credit na kukata? Kwanza napunguza mapenzi. Napunguza mapenzi kwamba yani maana hajathamini, hajakubali. Eh? Hata kama umeshaokota. Ah, sasa kama kwenye kuokota hapo pia inaangalia umeokota katika namna gani. Mm. Mimi pia kuna watu nafanya nao kazi, lakini kutokana na maslahi yangu ya kikazi sehemu zingine naambia usinitag. Ni namna fani vya kujilinda na kulindana. Chama unafanya kazi na miongoni mwa wasanii ambao wanafuatiliwa sana, wana ukaribu na watu wengi sana. Mm. Inakupa shida kwa kiwango gani? Kiukweli mimi binafsi nimetokea maisha ya chini sana. Wakati naanza kufanya kazi na Ali, ya wakati tuko South Africa pale Santon, alimpiga picha. Meneja akaniambia moya drop hapo. Aidan, nikaibu mdropa msanii. Akanazo ile picha kama masaa mawili. Anaulizi chochote wala nini? Sasa mimi na mbaya au vipi? Yeye anasema tu chochote. Hakuna maoni. Hakuna lolote. Lakini baada kama alisaa hivi akaniambia, "Hivi unatumia jina gani Instagram?" Nikaambia naitwa Alchama. Nikaona nimetagiwa pale. Picha ya kwanza Ali akawa amenitag. Comment, alafu watu wanazungumzia kitu hicho hicho kimoja. Picha kali. Kwa hiyo mimi binafsi niliona ni unyama. Yani unaona sasa ule umaarufu kwamba huyu ananijua, huyu ananizungumzia, yani watu 100 wanakuzungumza ndani ya dakika 2. Sio kitu rahisi. Alchama, muda unatutupa mkono na ni vizuri sana kujivunia vya kwetu. Una miaka mingapi kwenye kiwanda cha kupiga picha? Maana unasema hii ni tuzo yako ya kwanza. Mimi nina kama miaka 8 sasa hivi. Miaka 8. Tangu nimeanza kushika kamera. Tutegemee tuzo nyingine zaidi? Unapoona cha kwanza kinafunguka, basi ujue ni kama tumefungua njia ya uzazi. Kwa watu watakuja tu. Unamwambia nini kijana ambaye na yeye yupo kwenye kupiga picha kama Jesse na hajapata labda tuzo hata moja? Unalipi la kumwambia? Cha kwanza kabisa ni mtu kama kijana mtafutaji. Cha kwanza ni kuipenda kazi yako. Ukipenda kazi yako, Mwenyezi Mungu anakupa baraka zaidi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ilipaswa uyapitie, challenges nini, lakini kwa sababu unaipenda kazi yako hautaona kama ni sehemu ya challenge, na utaona kama ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya shughuli kama zangu, picha, videos nini, hakuna kukata tamaa, ni kupambana. Sawa sawa. Hiyo tuzo una dedicate kwa nani? Hiyo tuzo na dedicate kwa watu wa 4. Mtu wa kwanza kabisa nitamdedicate mama Chama. Mtu wa pili nitamdedicate mama K. Kuna bibi mkubwa mmoja anaitwa mama K. Alafu na bosi wangu Ali, alafu na bosi wangu anaitwa Aidan Charlie. Mastermind kabisa. Asante sana Alchama, hongera sana. Naamini hiyo tuzo imekuwa ni hamasa kubwa sana kwako, lakini pia hata kwetu sisi wengine. Mimi nimefurahi kwa sababu moja wapo ya watu ambao wananisaidia majukumu yangu ya kila siku wameaminiwa. Kwa hiyo inanipa imani ya kusema kwamba chochote unachokiona mtandaoni nina imani zaidi na zaidi. Kwa hiyo hongera Chama, endelea kufanya kazi nzuri ambayo unaifanya. Mwenyezi Mungu akufungulie zaidi milango yako ya riziki na upate zaidi ya hiki. Mimi natamani niletee tuzo za Afrika. Amen. Na YouTube kule tunang'aa ni kwa sababu ya Alchama. Na kwa muda mfupi sana tulifikisha subscribers zaidi ya 500,000 Zaidi ya 100,000. Sasa tupo kama 167,000 tuna viewers zaidi ya 18,000,000 ndani ya muda mfupi. Ni namba ambazo huwezi kuzizungumza kwa maneno madogo madogo. Chama bwana, walau leo watu hata wamekuona. Kwa sababu tunang'aa tu kule tunashaini. Crown Media. Hapa ni nyumbani.